Speaker wa National Assembly, JB Muturi. Sema oda! Haya, haya, haya. Kapatet, oye! Kapatet, mimi miyangu atakuwa machache mno. Kwa sababu najua kazi yangu ni kumaliza. Eh? Sindio hivo? Sasa kwa sababu hapa naona kuna oda. Nataka kusema hivi. Tumeambiwa kwamba mzee wa kitendawili amejiuzulu kutoka kwa mjadala mdahalo ambao alikuwa awe nao na kinara wetu William Samoei Ruto. Sasa hiyo ni kumaanisha kitu moja. Ule ambaye alikuwa amemsukuma pale ambaye ni chairman wa Azimio, Rais Uhuru Kenyatta, tunamwambia hivi, soma Biblia. The writings are on the wall. The writings are on the wall that the fifth president of the Republic of Kenya will be William Samoei Ruto. Tatukuambia Rais Uhuru Kenyatta, rafiki yangu wa zamani, kwamba atoma Biblia kama Nebuchadnezzar. Mene, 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 mene. Hii mambo imeisha. Ama namna gani Kapkatet? Eh? Sasa tumekubaliana. Tarehe 9, kura yetu tukipigia William Ruto. Kura yetu tukimpigia William Ruto. Ni kura ya kufukuza. Ni kura ya kufukuza mzee wa kitendawili kumpeleka nyumbani street mpaka Bondo. Kapkatet, tumekubaliana hivyo? Hadi tarehe 9. Kura yetu tukimpigia William Ruto, tunapeleka mzee ya kitendawili nyumbani Bondo. Am I put the question? Eh? Tarehe 9, tukimwingiza William Ruto status, mzee wa kitendawili tunampeleka nywe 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 mpaka Bondo kabisa. As many as that opinion say, ah! As many as that opinion say, no. The eyes have it. As I tell you, like I've got it. Wale bahu mi ne wale no. Mi ne ba wajako ya gorone. Umetenga le John. Tuko na viongozi wengi sana ambaye kwa sababu ya muda hawajapata nafasi ya kuongea. Lakini I want to recognize them. Nikiwataja majina tunawapigia makofi tu wakati wana wave, si ndio? So tuko na Senator Petronila Were, ako wapi? Weka mkono juu, makofi kwake. Mheshimiwa Beatrice Nkatha, women rep.